Naitwa Anthony Kimathi kwa jina lingine Kaura. Mimi ni mkaaji wa hapa Meru na mimi nimejitokeza nikiwa mmoja wa wapiga kura kuhubiri amani. Kwa sababu nchi ambayo haina amani sio nchi. Tumeona nchi zingine zile zimeharibika ni kukosa amani. Tumejitokeza kama hii kikundi kuongea mambo ya amani na tunaomba viongozi wetu Uhuru Kenyatta na William Ruto kwa sababu tuliwachagua wakiwa kitu moja. Na saa hii tumesikia fununu hakuna kitu wanafanya wakiwa pamoja, mmoja anafanya akiwa pande yake, mwingine akiwa pande yake. Sasa tunaomba Uhuru Kenyatta na William Ruto wasikizane, waketi, waongee na sauti moja juu uchumi ya Kenya inaendelea ikisorota juu ya kukosa amani. Na hata wengine viongozi wanaomba kura. Tafadhalini na waomba tuhubiri amani. Nchi ambayo haina amani hata kura zenyewe hatuwezi piga kama hatuna amani. Na ndio naomba viongozi wa kanisa, hata kwa sababu tulisikia kanisa ya Catholic wamesema wanataka hao watu waungane. Hata hizo kanisa zingine, maaskofu, wasee wa National Council of the Elders wasikane na kanisa, waite Ruto, waite Uhuru, waketi, waongee ili nchi yetu ikae na amani. Na wakishindwa tumejitokeza. Kuanzia leo tutatunguta Kenya mzima tukiongea mambo ya amani katika nchi yetu. Naitwa Hani Murugo, mkazi wa Meru County. Nataka kuambia Wakenya wenzangu, tukiwa ambassador wa amani Kenya, kikundi tumetengeneza ya kushikanisha Uhuru na Ruto ndio wakae kitu moja. Sisi ndio tuliwachagua tukawaleta pamoja. Walitoka Nairobi wakakuja kaunti zote za Kenya wakakuja wakatuomba kura, na sisi wapiga kura tumeona hakuna hata kiongozi mmoja anaingilia asikanishe hao watu, na kusema ukweli hana msemo hao wawili. Kwanza hata tumeona kuna maneno inataka kurushiano juu ya viongozi wawili, na ile kitu inatufinya kabisa. Ni viongozi wawili wengine wakiona Uhuru na Ruto hawana msemo mmoja, wanaingilia, wanaanza kupiga pande hii na hii, pandana watafuta vile tutakaa na amani Kenya. Wamekataa na wamekataa. Kwanza kabisa naraumu viongozi wa makanisa kwa kutoingilia hii maneno ndio Kenya ikae na msimamo mmoja. Sasa ndio sisi ambassador wa amani Kenya tumeona tuingilie, wapiga kura wa Kenya tuingie, tuwatafute venye walitutafuta, tujue venye tutawashikanisha na wakae na amani, na Kenya yetu iende iweze kuenda na mbele. Tunaomba Mungu asaidie washikane, tuwashikanishe. Tunataka kuingilia kabisa kabisa, tuingie tu make sure Uhuru na Ruto wameshikana na wameendelesha ile serikali tuliwapatia, watufanyie wananchi kazi, wafanyie hata mayudhi wana kazi saa hii juu ya ile tofauti iko. Nao viongozi wengine wanakaa wakiwa fitina watusiane, hatutaki hiyo maneno kabisa.